بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أتكفو ويسلام وكمور نمذنغتية شبهشين هم مناسبة وهم كلمة يكاو siyatekeleza waharmaze khitima za hindaru ya himwanam shuhatu mtawakali wa mkubwa ya mfumunsi ya vira ya khusu ze jumani ze jama ni mambie ni ukaya baada na ya tunda na tunda ni namna ikao doya yenea sheivali shansi ne namna ikao ndu ya rengeshiha ne namna ikao ndu ya pangi hao nyamdhingatie shabahashin monsi ni shukurie Mungu ni mhimidie hau kaya wandu wenji wayaboshe ya mahaba wayaboshe ya imani ni mhimidie ni mshukuri ya kathalika. Aukaya waandu wenji kathalika. Wayarenge ahishma na mtola wa salama na amani. Shange lazimu ndingatie shabahashini. Ni mjuli zeni nyonti pia ukaya. Manuashashi hamade namna na kauzijua. Wayarenge haupeo. Na rohombi zahao nensi ya hatu. Na huanza waitowe uharmwe salama ni amani. Na washashi hana wao. Wayarenga haupeo. Na rohombi ya hao na Sayyid Ahmad Muhyiddin. Si mastajabu. Watukufu wa Komor. Ngamu mweshe lezizoni ukaya. Wakati lebade la korona la haji. Zeme zuir za rengwa na ule mengu. Mengoni muo ndensi hatu. Sizistehi pia. Sizivama. Sizishimu. Yende mana bukao, njabu wa msira juma ikao, mihu kutubia tsuswaliza. Ranzia umezi wa Rajabu wa Avira, ikao unurlonu wonga utimizio maa. Libakia la vili linu la haja. Ndina mna iyo, sirenge hamastehi na hishima, kithamana wa ilmu ya dini, kithamana wa dawla na siyasa, ze hadhari kao nuzarengo na dunia, mengoni mwiyo ndensi hatu. Kazi kalima nazi tekeleza juzi. Na urumia ya demokrasi ya kimguna mtu. Aurumia ya demokrasi rakubali wayo, ni sharia mshinzi ndensi hatu. Uliho titanabahi. Umdengo shihondro wa hema kalima. Chirudi titanabahi tena ukaya. Ngawo anru anzao wapashietiho. Walona za wale meza. Warengeza ukaula mlango ovira. Ili wazingamanye nsi ya hatu. Watie harumu uzingamanye ife dini ya hatu. Asbabu ya hizo, ngambaki harumena mnanaka. Uharuma lebaki ya lamando, ngambaki harumena mnanlio. Uharuma lebaki ya labili linu, ngamjofuliliza ya namna iyo. Maudu ya hoa, nejuma ijao, hahombe ya insiaha angu salama na aman.
نم پرانو بین احسی در اجازه که دوان از اونس نولین دا سلامان امن نو نفسی و جو لوانا نمگو نمتومن و لوانا نمیتوالا نمو کوزو نزن رازی نمشاویری زهو تعلم نمطبیب زهما علماء انما ضمن ودوله ام جباكي هدهوني ام جباكي هدهوني ام جباكي هدهوني ام تراجي ونوليوه وكايا اقايدا يكي شريعه يا بوكا ويبا شاري زمهم مراهنهم رنخير Nabungee salama ni amani ya hatu sunzi. Nuzima wa hatu wa dini na maisha. Zo muhimu kabisa rana haina rongo. Nyamjubaki yodahoni. Nilatize eshabaha. Imaadui wa hedini ya hatu. Imaadui wa salama ni amani ya hensi. Imaadui wa humparano numwele wanu. Wa hatu sonsi mavamana. Ili esalama ni amani ya henti. Zendele na ngamjubaki kathalika. Hodaoni vazima na munganyo wa hangu. Ni mavamana wanama maulama. Ni mavamana wanama mavamana wa siyasa na daula. Hawima esijuka na maslaha nasi. Sonti pia. Mwari pwenele baya la heza jiro mahala valiwe madaish, valiwe mahuthi, valiwe maboko haram, insia hatu itiremwa ni jundu, shadamu itiremwa ni jundu, shaumavu salama na amani. Ndena mna hiyo, haurithi umakinifu nutu, numtulivu, wa mtume sallallahu alayhi wa sallam umakinifu na utulivu wa sayyidina al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib umakinifu na utulivu wa sayyidina Abi Dharr al-Ghafari radiyallahu anhum jami'an wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wa shakarallahu lakum.